Na nikuita je? Akinita basi, eh, nebaudi. Aya, commentator, wote simame. Wapi, labda shango ya commentator. Aya, labda unaswali pale lofti. Pacha wake huyo. Commentator, kazi umepiga, mchezo ulikuwa vipi? Alisemaje kutokana na mchezo wa Mkapa? Ah! Hakika na basi ikiwa ni seri moja ilio mandali chana zaidi haa Dugu, brother, wapenzi, watazamaji. Ni seri moja ilio mandali zaidi basi na mimi ninakuja kuonesha kwanini mapenzi yakawa mapenzi. Endapo shasha. Tunakuja kukingria hapa basi ni nyaki za kitambo ama kipenda ni nyaki za babi ya babu seti wati wa kitambo sana. Ala! Na tukuja kupata kumbe dugu brother mpenzi mtazamaji, watu wameishi kujiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu alitukatanisha matako zikatoshana. Sami, habari hizi zinatazamwa na familia wakiwa pale nyumbani, kwa hivyo ningependa commentator arudi saa 4 usiku kutupa habari za makalio. Wapi kelele ya commentator? Hapo sana. Labda utantuma kwa mwisho ni wapi?